Hello, family. This is the Luck Mom here. Debranyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I've been following a case of Claris Pendo. Claris Pendo alisema kuwa alikuwa ametiliwa sumu kwa chai. I think hii ni kesi, hii ni wiki ya pili tunafuatilia kesi ya huyu mwanadada. Nikaanza kuweka story yake kwa mtandao. Ofisi ikasema itamshughulikia. Wakaanza kusema anadanganya, sio mgonjwa, ako sawa, but the fact is that huyo msichana kukuwa hali mbaya sana, and she's pleading to the Kenyans or anybody mwenye anaweza pata information aweze kumwokoa. Sitaki kuongea mengi, I want to attach her clip, the latest clip wametuma, muone hali yake sio mzuri. Skyways Global Limited, tafadhali mtoa huyo msichana Saudi Arabia, arudi nyumbani apate matibabu. Huwezi kulazimisha usema ati yako hospitali na yuko hospitali. Msichana wa wenyewe anahangaika, ndio huyu anaomba msaada. Tafadhali, keep sharing this mpaka huyo msichana apate msaada. Atuendi kupumzika. Kitu walifanya, walimtoa kwa hiyo nyumba, lakini wamemnyang'anya simu na hatujui what will happen next. Mimi naomba msaada wenu. Naomba msaada jameni. Wakenya wenzangu nisaidieni. Nitoke hapa mahali kwenye niko. Mimi napitia shida hapa. Nisaidieni.